wa Kenya niwaulize, ukilinganisha Hawa na Uhuru, ni nani ambaye ni kiongozi? Hata wacha kiongozi, ni nani anaogopa Mungu? Mimi nikiwa mnabii ama mtu wa Mungu, nitawaambia ni nini kinaendelea Kenya. Na msikize kwa maskini sana. Pole sana kwa watu wa Maimayo. Maimayo ni mtaa unajulikana kwa umaraya. Ruto ulisign cha nguvu. Ulisign kwa nguvu. Kama utaenda utalisign, ujue wa Kenya tutaendelea kuteseka milele. Sababu wewe umechukua kiti ambayo ulitumia miungu kuingia pale. Na hiyo miungu haina jawabu kwa wa Kenya. The nature will come to revenge. The nature will come to revenge. Sababu Mungu silaha zake ni mingi. Unataka atikushikanisha Afrika. Nani alikwambia wa Afrika watashikana? Kama si Mungu atakuja kuwashikanisha, wewe utashikanisha wa Kenya? Akina Shuruu na akina Museveni utawashikanisha aji? Kenya iko na resources. Iko na hard working people. Watu wa Kenya wanapenda kufanya kazi. Nywele gumu ndio wanatusumbua. Na hii nywele gumu, niwaambie, ni hiyo kirasi. Ile kirasi ambayo ililelewa na Moi. Wakati mtatoka kwa serikali, mjue Kenya itakuwa stable. Itakuwa msichana. Sisi ni watu ambao tumekoma kiakili. Mulidanganya wale, mulidanganya na pesa, sababu hizo ni vinyago mulitumia. Lakini mara hii, mara hii, hai, mtatoka ngo. Mtatoka ngo.